ningependa tuzungumzie mapungufu yetu. Bali na yote tunafanya, lakini tuko na mapungufu. Na hayo mapungufu ndio maana mtu kama mimi leo Yesu ameniweka niongoze kusanyiko tuhubiriane. Maana japo tumeokoka lakini tuna mapungufu. Lakini haya mapungufu tunapaswa kuyarekebisha kwa upendo na amani na ushirikiano, wala si kwa mafarakano. Mahali umekaa wewe hapo una mapungufu yako, na mimi hapa niliko nina mapungufu yako, na ndio tushikanishe pamoja, tusikosoane, bali tupendane na tufundishane na tuhubiriane kwa amani na uzuri, ili Bwana akashushe neema yake zaidi juu yetu. Makofi mazuri. Tito moja, ikianza Tito moja inazungumzia ujuzi. Ili neno ujuzi ningependa uliangalie na utafute sehemu zote ambapo kumeandikwa ujuzi, ujiulize swali, kwa sababu siku moja nitafundisha. Ukianza Tito moja inasema, Paulo mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli iletayo utaua. Ujuzi hiyo nilikuwa naisema tu by the way, lakini mapungufu yetu ndio tunaangalia. Kuna andiko pia katika Wakorintho wa kwanza 8 inazungumzia wale walio na ujuzi. Je, walio na ujuzi ni kina nani na wautumie ujuzi wao vipi? Wacha tuende kwa Tito moja mstari wa 5 nisomee. Tito moja mstari wa 5 twende mpaka 9 na Yesu atubariki. Tito moja mstari wa 5. Tito mlango wa kwanza mstari wa 5. Ndio. Kwa sababu hii nalikuacha Krete. Ili uyatengeneze yaliyopunguka. Na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyo kwa mtu. Ndio. Kila mtu. Ikiwa mtu hakushitakiwa neno, Naye ni mume wa mke mmoja. Ana watoto waaminio. Wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi. Wala wasiotii. Ndio. Maana imempasa askofu. Awe mtu asiyeshtakiwa neno. Kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake. Asiwe mwepesi wa hasira. Asiwe mlevi. Wala mgomvi. Asiwe mpenda mapato. Ya aibu. Ndiyo. Bali awe mkaribishaji. Mpenda wema. Mwenye kiasi. Mwenye haki. Mtakatifu. Mwenye kudhibiti nafsi yake. Akilishika ile neno la imani. Vile vile. Kama alivyofundishwa. Apate kuweza kuwaonya watu. Kwa mafundisho yenye uzima. Kuwashinda wenye kupinga. Makofi kwa Yesu. Tunamtumikia Yesu, lakini tuna mapungufu yetu. Huwa tunasema ya kwamba kuna wale ambao wana mapungufu na hawataki kufundishwa wala kubadilika, huwa wamejiwekea akiba. Unakuta mtu ana hasira, lakini kwa vile hataki kuiacha ile hasira, hasira imekuwa kama akiba ndani ya maisha yake. Akikwazwa kidogo anaweza kumvua Yesu akachapa mtu makofi 4 alafu akamvaa tena. Ile ni akiba amejiwekea.
Pigia Yesu makofi. Ile akiba amejuke, yani ni kama mtu ameweka pesa benki, tunaenda kutoa na faida. Ni kama akiba yako umeiwe. Tumeokoka lakini tuna akiba ya masengenyo. Ukitoka hapa haleluya sana, lakini ukifika hivi akiba yako iko pa. Sasa hayo ndio tunayaweka katika mapungufu. Paulo anamwandikia Tito waraka huu akimwambia nimekuacha Krete ili uyatengeneze yaliyo kunguka. Na mimi leo ni Tito wa leo nimetumwa na Paulo niyatengeneze yaliyo kunguka. Wewe na mimi kuna mambo yamepunguka ndani yako. Leo tunataka tuyatengeze hayo yaliyo kunguka. Makofi kwa Yesu. Hatuko kamili, kuna mambo yamepunguka ndani yetu. Kila mtu ana upungufu wake, kila mtu ana udhaifu wake. Lakini tukishikana pamoja, nitakuelewa udhaifu wako na wewe utanielewa udhaifu wangu, na kusanyiko litasonga vizuri. Makofi mazuri. Kuna watu hawapendi kukemewa. Ukimkemea anasema umemfukuza kanisani. Lakini hakuna mtumishi ambaye atafundisha bila kukemea. Hiyo tumeambiwa katika Timotheo wa kwanza 5. Lazima ukemee wanaodumu katika dhambi. Sasa nikikemea unaenda unasema wewe mchungaji vipi? Huwezi kunivumilia na huwezi kupata kilicho ndani yangu. Ukitaka kupata kilicho ndani yangu, vumilia hata ninapokukemea. Maana nakemea mapungufu yako ili upate kuinuliwa. Kile kilichopungua nikikemea na kibadilike kiwe kizuri, si umeinuliwa? Na hiyo ndio kazi yetu sisi Tito wa leo. Hebu tuangalie yaliyotajwa waziwazi kwamba ni mambo yaliyopunguka. Tito ameachwa nyuma. Kumbuka Paulo ameenda, lakini kanisa liko nyuma na watu. Na sasa Tito anaambiwa uyatengeneze hayo mapungufu. Japo tumeokoka, lakini bado ndani yetu tuna mapungufu ambayo ni mchungaji anayehubiri, ni mwalimu anayefundisha, ndio anayeweza kuyaondoa hayo mapungufu na kukuweka katika njia iliyo sawa. Yamkini hapa watu wanaozungumziwa ni watu ambao ndio sasa hivi wameokoka. Mtu ameokoka mwezi mmoja, miezi miwili, bado ana mapungufu yake. Anahitaji kulelewa na mchungaji ambaye ni Tito, apate kuondoa ule upungufu wake. Lakini mapungufu yataondoka tu ukijikubali. Ukijikataa haitaondoka. Ukishikilia haiondoki, my friend. Itabaki hapo hapo. Sasa leo wacha tuangalie kwa sababu hii. Na nikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka. Tito ameachwa na kanisa la Krete atengeneze yaliyopunguka ndani ya waamini, na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Pia aweke mpangilio wa ibada na huduma na wazee katika kila mji, ili waaminio wasimame vizuri, wasimame vizuri. Ikiwa mtu hakushitakiwa neno. Sasa mapungufu yetu ndio haya tumeanza. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, sisi leo hii tunashtakiwa kila mara, si sawa? Tuna upungufu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajashtakiwa, lakini kwa vile Tito ameachwa na mimi niko hapa leo, usiwe mtu wa kushtakiwa shtakiwa na watu. Wakati watu wameketi wanasema fulani lakini alifanya hivi. Ndio hapa usiwe mtu wa kushtakiwa kwa neno lolote. Jaribu sana unapokaa na watu uwe unatenda mema pasionekane shtaka ndani yako. Kwa sababu mapungufu yako yatakuwa ni kusengenya na utashtakiwa. Mapungufu yako labda ni mambo mengine, utashtakiwa. Yaache hayo ili usiwe mtu wa vikao na kushtakiwa. Makofi kwa Yesu. Mapungufu mengine tuliyo nayo, naye ni mume wa mke mmoja ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Hivi sasa tuko makanisani, tuna mabibi wengi, tuna tamaa nyingi. Hizo tamaa zetu tuziache. Watoto wetu nao pia, tuko na watoto wasioamini. Jaribu sana kama una mtoto asiyeamini umfunze neno
ili mapungufu hayo yafanye nini? Yaondoke. Sio kwamba utamlazimisha, lakini utakapomfundisha hata akikataa wewe umemaliza kazi ya jaribu kwa kiasi chako ili usiwe na watoto wasio amini. Hayo ni mapungufu ambayo tuko nayo hata sisi siku za leo. Katika nyumba zetu pengine hatuwalei watoto wetu vizuri. Huo ni upungufu. Kuna kitu kimepungua hapo. Sasa tuwaite watoto wetu tuwalee vizuri jinsi inavyotakikana. Na wakiongoka mambo inakuwa sawa. Jambo lingine, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno. Leo hii mtu atasema mimi sasa hili neno askofu nitakuja kuwa askofu mimi. Lakini wacha nikwambie jambo moja, mambo ya rohoni ni tofauti. Hata kesho unaweza kuwa askofu, hata kesho unaweza kuwa mchungaji. Kwa hiyo nitujifunze mapema kuacha mabaya, kwa sababu ukiacha haya mabaya ndio utafikia ile ngazi ya juu. Ukiwa kwa haya mabaya hutairudi. Sasa hata kabla hujafika kwa hicho kiwango, jaribu kuacha mabaya ndio ufike hicho kiwango. Huo upungufu wako achana nao, ndiposa uinuliwe ufikie katika kiwango cha kuwa askofu. Maana ndio uinuliwe ni lazima kuwa umeacha hayo mapungufu. Na kila mmoja tu unaweza kupata mtu upungufu wake ni kuongea, mwingine upungufu wake ni matusi tu, mwingine ni hasira tu, mwingine yeye ana roho mbaya tu, mwingine yeye ana wivu tu. Hayo ndio mapungufu ndani wetu, na yako ndani wetu, sio kwamba hakuna, tunaishi nao. Mwingine ana hasira, yeye hasira zake haziishi. Hayo ndio mapungufu yetu. Leo hii Tito wa leo ambaye ni Pastor Ongoro ameachwa nyuma ili atengeneze kilichopunguka ndani yako. Mzee Tutu, utaacha hasira? Umeacha ruwa? Umeacha wivu kabisa kabisa kabisa? Elena vipi? Uko sawa? Uko sawa mimi. Fatuma, umeacha masengenyo kabisa? Umeacha hiyo? Ndio mapungufu yetu, hayo ndio yatatunyima mimi. Sasa Tito ambaye mimi leo natengeneza, mpendwa, ningependa unielewe vizuri. Tupendane kama watumishi. Hakuna mtumishi anayechukia mwingine. Hakuna. Na mimi nawaambieni nyote mlio hapa, hata kama mnakutana na hao watu waliotoka hapa, waambieni Pastor Ongoro hata shida, yani mambo yote yakikwisha kabisa, yeye yuko hapa kama Tito atoe mapungufu ya watu. Siko hapa kufukuza wala kuhubiri, lakini niko hapa kufundii Tito niliyebaki. Nimeachwa hapa Krete na Paulo nifanye jambo. Makofi mazuri. Mama kaka, roho safi ipo? Iko sawa roho safi? Ni sawa sawa. Kiongozi wa mama, uko sawa? Mambo mengine tumea upendo katika Yesu. Makofi mazuri. Haya, tunaenda asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake. Yaani ni mfano ule nimeutoa ya kwamba mimi ninahitaji tu kusaidiwa, mimi ninahitaji tu kutendewa mema, lakini mimi sitendi mema. Huyo ni mtu anayependeza nafsi yake. Ni lazima ujaribu pia nafsi za wengine zipendezwe kupitia wewe. Mtu amevaa nguo ambayo wewe umemnunulia, mtu amekula sima mchana kwa ajili ya wewe kutojipendeza mwenyewe. Umeangalia mwenzako ni bora kuliko wewe, wewe ule sima na sukuma, yeye apate kaumena na nyama. Yaani kupendeza ujapendeza nafsi yako. Makofi kwa Yesu. Na huo ni upungufu mkubwa sana, kwa sababu kuna watu wakiona mwingine hana kitu anafurahia. Yesu amemchapa yule. Unaona sasa, anaona yule amenaniwa kabisa. Lakini sio hivyo. Yesu anakuangalia wewe, utajipendeza mwenyewe ama utaangalia na huyu mwenzako yuko namna gani? Usizoee kujipendeza mwenyewe, pendeza hata na wengine. Unapotendewa wema, na wewe pia tenda wema. Pigia Yesu makofi.
Ehe, maandiko yanasema asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira. Asiwe mwepesi wa hasira. Wapendwa, tumepungukiwa, wengi wetu ni mwepesi wa hasira. Hiyo ndio tumepungukiwa nayo. Hatuna kuachilia haraka. Ukikwazwa umeweka hasira, usiwe mwepesi wa hasira. Jaribu kuachilia mambo yakipita ili uwe na amani. Maandiko katika Ayubu 21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na ukimjua Mungu vizuri utaweka hasira. Asiwe mlevi wala mgomvi. Wapendwa, unaweza kujiuliza ya kwamba mtumishi ambaye yuko hapa anaweza kuwaje mlevi au anaweza kuwaje mgomvi? Ninaanza na sehemu ya nje. Ni kweli kabisa, kuna watumishi wanakuja kanisani wakiwa walevi, wamekunywa pombe na huku wamekula obit na koo. Ukitaka kumsongelea karibu yanuka pombe kweli, wako katika makanisa wako, anakuja anatafuna maobiti, anatafuna manini, kumbe akufunywa pombe. Lakini cha zaidi ni ulevi wa rohoni. Ulevi wa rohoni ni kulewa kwa mambo mabaya. Yaani yeye amechanganya hasira, amechanganya wivu, amechanganya chuki, amelewa. Amelewa mambo mabaya ndani yake. Sasa mtu kama huyu anakuwa mgomvi, na huo ni udhaifu ama ni mapungufu yetu. Kama una upungufu kama huo, wewe uliye hapa, jaribu sana kufikiria na umwambie Yesu, niondolee upungufu wa ulevi wa masengenyo, niondolee upungufu wa ulevi wa ugomvi. Yaani kila mtu unayemwona ni adui yako, unataka kuteta naye. Hapana, pigia Yesu makofi mazuri. Asiwe mpenda mapato ya aibu. Mpenda mapato ya aibu. Kwanza tunaanza na kazi tunazofanya. Kazi tunayofanya isiwe ni ya kunyonga watu ndio upate mshahara. Hayo ni mapato ya aibu, ya aibu. Si sawa? Isiwe kula rushwa ndio upate mshahara. Hapana. Hayo ni mapato ya aibu. Na ndani ya kanisa usiwe muiba sadaka wala mafungu ya kumi. Yamewekwa pale ofisini unapita nayo. Hayo ni mapato ya aibu. Makofi kwa Yesu. Uwe mwaminifu katika kazi zote za Yesu. Alafu inasemaje? Bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Mwenye kudhibiti nafsi yake. Sijui Kiswahili kinaeleweka vipi. Mwenye kudhibiti nafsi yake, yani you can control destiny yako. Unaweza kucontrol. Kwa mfano umeletewa ripoti nzito ya kwamba fulani amekufa, hautalia, utasema sawa, Yesu ametenda, na unyamaze na uendelee na ibada na iishe. Yaani unaikontrol roho yako. Sio mchungaji kama mimi au mtumishi kama wewe. Nimeletewa ujumbe pale ofisini kwamba mamangu amefariki, na tunasema oh, kanisa mnaona, kanisa mnaona mama amekufa sasa. Una control nafsi, unaweza kuvumilia jambo kwa muda fulani. Pigia Yesu makofi. Kudhibiti nafsi pia inaweza kuwa ya kwamba unaweza kuletewa ripoti ya kwamba fulani ama kitu fulani kinatendeka mahali, lakini usiwe na haraka ya kukiulizia. Take your time. Hata kama kinatendeka, watu watalaumu mchungaji, mbona anaona na hafanyi kitu. Lakini dhibiti roho yako, maana kuna pande mbili, unaweza kuingilia vibaya ukaiharibu. Kwa hiyo ni jambo unajua, lakini umetulia tu. Na pia unaweza kujua kwamba mzee fulani ni msherati na ukanyamaza na ukaishi naye, kwa sababu ukimwambia moja kwa moja utamkwaza na atakimbia. Unachukua kama wiki mbili, mwezi, ndio unamwambia kwa njia ya hekima. Unaweza kuwa mama fulani njia zake sio nzuri, lakini uwezi kumfuata mbele za watu, wewe mbona unafanya hivi, mbona unafanya hivi. Sasa una control nafsi yako. Ni kama umenielewa. Lakini kuna watu wako moto, ameletewa ujumbe tu fulani, nimemuona mahali fulani, ah, atanitambua.
Mume wako nimemwona amesalimia mama pale akija kanisani. Mama gani huyo? Yuko pia tayari mama watu anaenda kutikisa ukutani huko. Hawezi control? Pigia Yesu makofi mambo. Kuna mambo mengine tunaambiwa na tukidhibiti nafsi zetu tunapata ni uongo. Kwa sababu umekuwa na hekima ya kutulia na kutake your time kabla uja take action. Action ni hatari sana. Unaweza kuvumilia jambo na pia unaweza mtu anaweza kumwambia siri yake ukaidhibiti ukaituliza. Hiyo ndio kudhibiti nafsi ya mtu. Tuwe watu ambao hata tukisikia jambo ni tuliangalie kwanza. Hii kudhibiti nafsi ya akili imetoa watu wengi sana hapa kanisani. Mtu anasikia tu jambo anawasha moto. Yaani amesikia linawaka na anaenda nalo hivyo hivyo mpaka na yeye anaenda hivyo. Lakini hajadhibiti roho yake akasema nimeambiwa fulani yuko hivi. Wacha mimi nikae pale. Si huyu jamaa yuko hivi. Wacha nikae pale na yeye. Nimuangalie kama kile nilichoambiwa ni kweli. Lakini kuna yule anayesikia na kwenda. Huyo ni hatari sana. Lakini mtu mwenye hekima, nimeambiwa mama Tuti yule ni mchoyo. Sasa niende kwa hoteli yake, alafu niitishe kideri. Kideri cha 20. Niangalie atanipakulia vipi. Bila atakavyopakua nitajua ni mchoyo ama si mchoyo. Sasa alipakulie kideri vizuri alafu aongeze na matumbo juu. Ah, sina mboka vizuri jamani. Inaondoka nimeridhika. Sasa yule anayeniambia mama Tuti ni mchoyo, nishajua ni mwo. Lakini usikimbie tu kwa kuambiwa, dhibiti roho yako. Kuna watu wanasikia mambo mazito hata katika ndoa, lakini wametulia tu. Hata ukimuuliza anakuambia hiyo acha tu. Lakini hata hapa katika kusanyiko kuna mtu akisikia jambo huyo, yaani ni kama amefukuzwa, hata hana uhakika nalo, vio ashaitangaza, ashakwenda. Hatari, dhibiti mambo. Yoyote chochote unachosikia jaribu kutuliza roho yako useme, eh? Ili jambo nimeambiwa kweli, huyu jamaa anaweza kuwa hivi. Wacha nimpe mtihani. Huyo huyo uliambiwa kumuhusu awe rafiki yako ili ujue yale uliambiwa kwamba ni kweli. Na utakuwa mtu wa hekima. Ndio unaambiwa kiongozi anayetaka kuwa askofu ama mchungaji kama mimi ni lazima nidhibiti nafsi yangu. Hata hivi mnavyoniona nasikia mambo mengi sana. Nasikia mambo mengi sana, hata kama nikuhubiri singehubiri leo. Nasikia sana. Lakini ninadhibiti. I take my time kuangalia ni nani mkweli kati ya aliyeniambia na yule anayeongelewa. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Amina. Katika ndoa nini nafanya mchezo? Mtu anaweza kuja kuambia mke wako nimeuona na jamaa huko. Mboka na jamaa. Ah, wanaingia mahali mama. Sasa wewe wanawapanga tayari. Na kumbe hata hakuna kitu, ni uongo tu. Yule jamaa gongi hata ni mjomba wake. Ni mjomba wake, kwa sababu watakuja naye hapo nyumbani. Wewe wanawapanga kwa mambo usio juu. Makofi kwa Yesu. Kwa mtu wa kudhibiti mambo, usio mtu wa haraka wa maamuzi, utaharibu mengi. Haswa kama wewe ni kiongozi. Tuseme kama mimi sasa hivi. Kuna mambo nikisikia hata unaweza kufikiria sijui, lakini najua. Ninajua mwanzo wake mpaka mwisho wake mpaka vile ilifanyika. Lakini utalisikia nikiongea, nitayaongea miezi miwili ambayo inakuja. Ndio nitagusia kama kufundisha kanisa, lakini si kazi yangu kwamba nimejua sasa nifanye hivi na hivi na hivi. Ah. Hiyo tunamwachia nani? Yesu Kristo. Makofi mazuri. Mstari wa 9 tunamalizia, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Ndio ushinde wapinzani. Ndio ushinde watu wanaopinga neno. Ni lazima uwe mtu wa kudhibiti nafsi yako. Kuna watu ni wapinzani tu kwa kila jambo. Na hata wakipinga usiwashughulikie. Wacha wapinge, lakini wewe jifanye hujui. Kwa sababu unadhibiti nafsi yako. Kwa sababu gani? Huyo huyo anayepinga bado unamhitaji. Sasa ni lazima utake your time kuangalia huyo anayepinga na bado unamhitaji.
ni lazima nitulie ili jambo ni kama liko ni kama haku ili kuwashinda wale wanaopinga, kwa sababu ukianza kwa haraka atapata nguvu hata ya kuambia wengine jezi niliwaambia, kwa sababu wapinzani hawashindwi bure bali wanashindwa na nguvu za roho na kudhibiti nafsi. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Ninasoma kitabu moja ama hatusomi, Wakorintho. Nataka Wakorintho wa pili 12:7 inayosema Paulo alikuwa amewekewa mwiba. Na huo mwiba ndio udhaifu wake. Naeleza tu hakuna kusoma. Paulo naye alikuwa na udhaifu wake. Wakorintho wa pili 12:7 mpaka 10 hapo 11. Paulo alikuwa na udhaifu wake, japo alikuwa mtumishi mzuri sana, lakini alikuwa na udhaifu wake. Na huo udhaifu wake alipoomba Bwana amuondolee, Bwana akamwambia neema yangu inakutosha. Hata hivi leo unaweza kuwa na udhaifu wako, lakini neema ya Yesu ikakutosha. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa na udhaifu wa kusengenya, na Yesu akakwambia neema yangu inakutosha, kwa sababu hutasengenya tena, bali utakuwa na kipawa cha kupeleka mambo ya kweli badala ya masengenyo, kwa sababu neema imekutosha. Pengine ulikuwa ukisikia jambo unaenda unaliongea, unaliongezea chumvi, unasengenya, lakini hutaondolewa huo udhaifu, utabadilishwa uwe sasa ukisikia jambo unalipeleka kwa ukweli na kurekebisha palipo haribi, maana neema inakutosha. Uondolewi, lakini utapewa, yani utajaziwa mapungufu yako yawe katika njia ya sawa, kwa sababu kama hakuna hao wasengenyaji wa kweli pia mambo itakuwa magumu. Kuna mambo mengine hatutayasikii. Kwa hiyo utaongezewa neema ya kusema ukweli sasa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawapenda nyote, na hata katika upungufu wote tulionao wapendwa, tuzidi kushikana, tusitengane. Samehe mwenzako, ujue kile ametenda leo kibaya ni kwa ajili ya upungufu ambao Yesu anasema tuko nao. Sasa jua tu ni upungufu wa mwenzangu, wacha ni msamehe. Na kama ameleta jambo ambalo si sawa, mrekebishe, mwambie hapa si sawa, na umkemee. Na kwa kumkemea utakuwa umejaribu kupunguza mapungufu yake, maana atajua anatenda jambo baya. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.